Kila mtu ako na pombe? Eh. Hapana. Wewe uko na nini? Bangi. Get out. Toka nje. Toka nje. Oh my god. Kuna wengine akiamuka asubuhi bangi. Mwambie bwana tinga tu heshimiane please. Lakini si ni wao umesema bangi? Ni ulimi tu uliteleza. Kwa hivyo kunywi pombe? Eh, na sifuti bangi. Sasa kama utumii hizo vitu, utafanya challenge ya above the head aje na wenzako wote wanatumia hizo vitu. Unajua shida ya Kenya, watu wengi wamekwama kwa kuzoea kukunywa pombe. Sherehe haipambi bila pombe. Hapana, hapana. Wewe tutakutafutia mzinga ya soda ukakunywe huko kwa fence. Yes. Kila mtu ako na pombe? Eh, yeah, lakini ni konyagi. Hiyo hata sio test yangu. Tafuta fine wine. Hapa weka kitu mbaya. Kama ita fine left fine wine. Kama ngaleta whiskey, ngaleta fine whiskey. Yes. Na testi yako ni gani sasa? I don't know. Na kuletea konyagi basi. Shida ni ulewe, uanze kulala kwa mitaro. Wewe ni mshanzi sana. Na Uhuru alipotelea wapi? And President Uhuru Kenyatta is alone with Margaret in the house. My God. Hii maneno unasikia ni ukweli mkubwa? Eh. Allah. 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 Sasa kwa nyumba, kuna kamnyweso? Elisha wana. Hey, hey. Sasa unamaliza pombe na kuna challenge ya above the head. Bado hatujaipiga. Ulikuwa mnatulenga. Ah, wewe tafuta kufanya mambo bana. 3 hours later. Above the head. Above the head. Below the belly. Below the belly. Across the nipples. Ni honge ni unakuwa serious. Onsongo nasikia aje? Nasikia ncho. Shika biskutu kule basi. Gini wacha ni kule. Iko aje? Ina damu. Ina damu kweli. Okay. Alafu sikuizi naona unasumbua kwa mtandao vibaya sana. Kila mahali unasumbua. Si Facebook, si Twitter, si Instagram. Kila mahali ni wewe tu. Hasa si nimekuwa msanii. Kabigelegele. Sasa juu ya story, nataka kukutana na beshte zangu. Kina William, kina Baba, kina Atoli, kina Prezo, kina Mbarambamba. Mwathani. Ngoja kwanza, nataka kukutana na nani? Wilson. Sio Wilson, ni William. Waje ufala. Ah, huyu mtu ananitusha nadhani sisiki. Ndazana kwao ni anue sora ni anu nae. Gai. Oh my god. Pole lakini, before niendele, nataka niuliza mabishte zangu kama kuna mtu akujui. Kuna mtu hapa ajui Onsonko? Yes. Aje sasa? I don't know. Sasa wewe kwani uko nyuma aje ujui Onsonko wewe? Kwani umenyeshewa? I will cast you. Haiko ifike hapo mkubwa. Wacha nikuonyeshe tu. Aruru, mimi nimesema ukitoka Mombasa ni unilete kokonanti. What did you say? Kokonanti. na mampuju. Unirete na shemsafinywa. Hey! Nkata tole. Ndio sokowavia. Ukikuja uninunulie tara na kiswa. Kyo kyo maga. Okay. Mtu wangu. Eh? Umemsikia Onsonko? Eh. Lini sasa? Nilisikia jana ama ni juzi. Sasa nataka ukutane na Onsonko vizuri. Lakini tutapanga vizuri.
Hapana, hakuna cha kupanga hapa. Nataka utana yeye as soon as possible. Umjenge kakitu. Hata kama ni katoika wili bado. Najuyu ni mtoto bado. Ama ni aje on song? Tuheshimiane please. You're being funny. Chief General Commander. My friend. Ati unaambianga watu nini? Mi naambianga watu niko na watoto kama 70 hivi. What? Ukabani kama 30, ukienda Mombasa kama 20 something. Hey! I am meeting me. Okay, ukija huko Muranga huko Nyandarua. Mwathani 70. Kwani umeamua aje? Nataka kuacha legacy. Na mama zao wako wapi? Nilijaribu hata kuoa. Nikajaribu everything. Alienda mwingine akiwa na miba iko na miba ya miezi 6. Ameenda kuchukua guo hakurudi. Ebu imagine. Nikajaribu. Guy, squeeze ni kubad, bad, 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 bad. Manze so sad. Pole kumanda usilie. Sasa unataka ni kusaidia aje? Mekwabia mi usi nisaidie. Mimi si kiwete. Oh my god. Lakini mimi komanda, naona wewe ni kama humanizer. Uliniona na sister yako siku moja. What? Uliniona na sister yako siku moja. Lakini sasa komanda, nataka tufanye business legit. Nataka unifunze hii mambo. Eh? Nini haujui sasa? Jinsi ya kupata watoto wangu 70. Si uoge tu. Anyway, wacha mimi ni kuachia mambo, waendelea kujaza inji. Mimi, hiyo sio line yangu. Mimi niko na mrembo mmoja. Sijui kama umeona mrembo wangu komanda wewe. Niliona hiyo msichana. Kweli ni majaribu. Eh, kamejitengeneza huko. Nilikaona juice kwa nini kwa hiyo kwa radio. Continue. Kweli kamejitengeneza. Hiyo ndio inaitangwa mali safi. Eh, hey, mambo mazuri sana. Na very soon tuna plan harusi. Na sioni nikikualika wewe. Mjinga wewe. Utakata na nitakuja. Nitakuja tu nitakuja. Hello. Hata ukikuja chakula upati. Mulafi wewe. Asla. Eh? Niko chini jo. Imagine niko na 20 bob. 20 bob peke yake ndo niko nayo. Eh? So, pole sana. Sasa unanicheka na sina mbele wala nyuma. Si tunawaachia Mungu. Yes! Kwanza niliona kuna 400k shares za Safaricom. Na hiyo uchumi. Na niliona pia ulipata wasiwasi kidogo. Kabisa. Nilikuwa nadhani niko na njia nyingine. You're being funny. Walisahau pia kuweka shares. Niko na shares 400,000 ya Safaricom. Wangeweka hiyo. Na pia wangeweka kama kuna askari pia wanalinda huko. Hata mimi niko na shares. Niko na deni ya 30 bob ya Madhe. Tena 20 ingine ya mama mboga. Alafu sishituki. Oh my god. Lakini wewe ni mzito bana. Na pia niliona si uko na kuku 1200 bana. Iko kuku 1200. Na wangesema huyu mtu anauza mayai 150,000 every day shilingi 1.5 million. Hiyo wangeweka namna hiyo. Pesa unatoa wapi? Na Mungu ametujalia. Sasa fanya hivi. Eh? Nataka unipige kilon. Ni ya nini? Nataka ninunue kuku mbao. Kila kuku, kila siku unanipea mayai moja. So per day napata mayai 20. Niuze kila moja shilingi 10. Hiyo ni sombili. Mimi na wewe utakuwa hapa tu hapa. Bama tu bampa. Hiyo ni ndoto ya mchana mnaota my friends. Hiyo hawezekani. So, hiyo loan nitapata ama? Mimi sina.
Sawa, wacha mimi nisikize reggae basi. Hii Kenya si inchi ya reggae. Ni ya nini? Kama kuna wimbo tutaimba ni ile ya Kigosho.